Sasa msishirie tu kwenye hizi timu kubwa, mkifika waulizeni wawapeleke wakaonyeshe na timu za vijana kama club licensing inavyotaka, lakini muone na wapi wanafanyia mazoezi kama club licensing inavyotaka. Basi kiwanja cha mechi unakodisha, je, kiwanja cha mazoezi unacho kiwanja chako cha mazoezi? Yazungumzeni hayo. Mkiazungumza hayo yatasaidia, watu watakuwa na viwanja vyao. Kama KMC wana kiwanja chao, kwa nini Dodoma Jiji wasio na kiwanja chao? Kwa nini Mbeya City wasio na kiwanja chao? Kwa nini Pamba wasio na kiwanja chao? Ingawa Pamba naona wana bahati, ile Nyamagana inamilikiwa na Jiji. Kwa hiyo basi waiboreshe. Waiboreshe iweze kuwa vizuri. Nyamagana ile tumeweka nyasi bandia zile, TFF ndio tumeweka kwa hela ya FIFA pale na Kaitaba. Akibasi nyasi bandia zimewekwa, basi hata jukwaa hamna. Kwa hiyo nasema hayo yote, mnakuja kwa CEO, mnaangalia club licensing inasema nini. Nyinyi mkiwasema kwa hayo mambo ya msingi, mtakuwa mmeusaidia mpira kuliko jambo lolote, kuliko kuwasema au kuwafurahisha kwa mambo ambayo yanaleta taharuki. Sisi tunategemea msimu ujao utakuwa ni msimu bora zaidi, na ubora kwa kila mahali. Timu zitakuwa bora, uchezaji utakuwa bora, viwanja vitakuwa bora, uchezeshaji utakuwa bora, utoaji habari ambao ni sehemu yenu na itakuwa ni bora zaidi. Kuwe na mipango mnapokuja hapa, kuwe na media strategy, kuwe na media plan, kuwe na kiranja mmoja mnapanga kabisa, baada tukimaliza hivi hivi yatafanyika hiki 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 hiki, basi baada hapo naondoka. Kibaki mkimtafuta Karia siku timu ya taifa imefungwa, au mkimtafuta Mangungu, yeye namtaja tu ni rafiki yangu hamna neno, atasema hayo ambayo mike imepita mbele yake yako kichwani, ambayo yakitoka huko yatazua taharuki. Kwa hiyo tuyakwepe hayo. Na mkiona mtu ambaye timu yake imepotea, basi mwacheni, mtafuteni siku ya pili, katulia, mumuite, atakuja ataongea vizuri zaidi. Ukimuuliza pale mwaka ukishapangwa bingwa, sikishapangwa bingwa, basi ligi ishe. Lakini sisi tunaanza moja, hamna bingwa. Kila tunavyoenda ndio utakuta kila kitu kinajiseti. Nikitumia neno kwamba pumba na mchele zitajitenga, ni neno baya. Hatuna pumba. Timu za Premier League, timu za Championship, hamna pumba, wote wanacheza mpira. Lakini unapoenda basi ndio inatokea. Na unapokuwa wengi, hata waweke majinias wapange, wape mtihani, lazima kuna atakuwa wa kwanza na mwingine atakuwa wa mwisho. Kwa hiyo ndio inavyotakiwa. Lakini mimi tupongezane kwa pamoja, tulikotoka mbali na ligi yetu tumeifikisha pahali pazuri. Sio sisi TFF, ni sisi pamoja na wadau wetu. Na tukisema wadau, na nyinyi media ni wadau wetu. Kuna mambo mengine mnatusema ya ukweli, tunarudi tunajirekebisha. Kuna mengine basi mnaamua tu mseme, basi ndio uongozi. Basi kama viongozi wetu wa serikali ambao wanampaka dola, wanagongwa hivyo kwenye vyombo vya habari, je, kwa mimi ambaye sina hata mlinzi ninayetembea naye? Kwa hiyo ukishakuwa kiongozi tunayakubali hayo, lakini basi jamani, sisi rafiki zetu. Ujue tu ukitoka pale utakuja utakutana na mimi tena. Basi bahati nzuri tuko viongozi, lakini sengine wakati wadogo kuna mtu akikuuzi yuko na ugenge la wenzake, unasubiri siku ukimkuta kwenye uchochoro, unamwona anaenda uchochoro mwingine, na wewe unamfuatia huko huko, atakayotokea huko unajua wewe na yeye. Unasikia? Au sa, kama umekwenda sehemu nyingine, ukifika umerudi na nundu haya, au yule ametoka na nundu haya. Lakini hayo yamepitwa na wakati. Sasa hivi ni wakati ambao ni mzuri tu, tunafanya ni wa maendeleo, tumekwenda kidigitali zaidi. Kila kitu muda mchache dunia nzima inafahamu.